Na kwa hivyo tunataka tuulize wale mashirika ya serikali ambao wamepewa jukumu ya kusambaza chakula na Mheshimiwa Rais kwamba watu hapa Kibwezi West na Makueni kwa jumla, pia Machakos na Kitui, tunajua njaa imezidi zaidi kwa sababu watu wetu hawajakuwa na mvua kwa siku nyingi sasa, karibu miaka 2, miaka 3. Ng'ombe na mifugo pia hawana nyasi na pia wanazidi kuumia. Lakini tuulize kwamba now the situation is dire, the situation is urgent. We want to urge the government agencies that have been given the mandate by His Excellency the President to distribute relief food and the other items to do so with speed, because our people are suffering. It cannot take another 7 days. It cannot take another 1 week. We cannot wait forever. Please do it with speed, because the President means well. Tushirikiane serikali ya kitaifa, serikali za county, mashirika ya kibinadamu, humanitarian organization ziko katika ground, Red Cross, tuone kwamba kina mama na watoto hasa, children and women, get the relief supplies so that our people, we do not want to hear that we have lost our life. Hatutaki watu wetu waanze kukufa kwa sababu ya njaa. Hiyo ni aibu. Kwa hivyo nikiwa mjumbe wa eneo hili niseme kwamba my people are suffering. My people are not suffering because they should suffer. They are suffering because of a natural occurrence that we have not had rains for the last 3 years, and we really request that the government fast tracks the relief efforts. Ndio watu wetu waweze kuendelea vizuri, tuweze kupata chakula. Musiaisa tisiokelia kwange walani na kuyetu kunengelelia kwa withi anuni kana Musumbi William Ruto no wetie kana ivinda ya utetini na dhalile na yuni ivinda ya kuthukuma mwenende ulaniwe mukuni wa kula ainene ya kanisani wa IC Omabei Town. Ruto ni wasiano kuthukuma na ndongo isionde ila inanyuviwe usakwa nini muvitu. Ingi Musumbi ni waweta kana no nengete ndaya Raila Odinga vamwe na Musumbi udhumu yewe ya Uhuru Kenyatta ayasi ave vata ndongo isionde ikanewa ndaya. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana, wote nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Musikue na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Tunaelewana? Nataka pia mjue, tunawaheshimu viongozi wale wametutangulia. Tunaheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, tunaheshimu Prime Minister wetu Raila Odinga. Na hawa viongozi wetu ambao wametutangulia, tutahakikisha kwamba wako na heshima, wanapatiwa heshima yao wakati wanaendelea na kutusaidia katika viwango zingine za uongozi. Nimesema hawa viongozi wetu, elders wetu, hawa mniwaachie, nitawapanga. Kwa sababu ni wazee wetu. Na nitawapanga kwa njia ya heshima. Ndio? Nitawapanga kwa njia ya heshima. Ndio. Na hawa wengine ambao wamechaguliwa watafanya kazi na mimi. Musi umwe kuma kangundo masaku unoenda yote idewe kumanda idewo kwa masitwa Francis Musau Mutua ulawa ye matuki 12 mwini wa dhandatu mwakaniu kwanzia itekweleka. Mwendo wake Virginia Musau waelesea kwa mume wake kuikonwa na kuidhiwa siwe ni mundume ungi ula wa mweta tapita kamondolo wa chengo ulawa wetwa ya mudhiata maone kiemwe na ni wa mutelemilie kumumia dhayu. Haikulia enendi na maofisa mavolisi mamutedhese kumanda idewa siana siake aiweta tamena dhina monene kuidhiwa idewo nowe wa manda chauya. Ila we mwene woki angonea simu after you wochumwa tuminite 2 weeks ambia
ngane anti akuyenga ukunia simu yunende na ukunia simu ngunenge full story no se kumituke na mukule iwe uitawata andabiti mpeta wapita kimondolo wajengo na mukule na namba swile yakuambia onesu ningi tila nena ukoneta numeseje wakaniyo namba na kwa ni musevite na mwana baide na iweka na so ndabia ina nenge ndia kwetia pole kwa niaba yake na yukila uzidizaidi yakwe kanicha ambia ni umanani wekibetike kaika tiko kana ni ndeleva na sia mwemu ni wangai ni dala mutilangi into pieces na mwe kiundu twile ndi mundu na kuira moko ni masilikali nundu utono tilanga mundu ata wetha mundu ko sana ndu mutu the right place for one yundi sibalawe na niwe utofidia ngwacha yuni ndo manai au comes mundu atono threaten ungi na mu threaten ndio ningale full details na ni report it to the right place mundu no woswa akakulwa kila kyapeniye na tuona kwa ndi maneobu na mu kandi mu maneobu na kepo ndi mu mana na maingelesa full story mundu nyenike binduni ona kaika bantu banoka ndo moma kangule kuiliata wosu ambiye ona namba yao nya na inayo no munengie tinderike sima moderate ne na munenga yakwa ne nayo ngiu ni bundi na mwana anya namona namba isi yundevya ta eva mundu ni wenesi na ni wakwa na iliata nenesi ni wao ndi nesi omukoni asimu ambia we nyona nina kanyange waiswi ambaye kanona sio kale iliata sili na mukule we kana sio ndio me na wakwa kuno kwende na mwana kwende school yiti wala na nini omana chuneri yani likane na ando ama momeo saivile na no na mundu accept kundi ya mwana fees mwana sio ka school kwa lotwa kwa Penina Malonza ta minister Muvyani musaisia ekatambo kwata utandithia nitusio kidio mituki mukamba aisye ngundi yambe niyo kau indi ni sia wetina ne kabila niambia wengi mukamba ni wisi sia kusandongoi inyusa muluo yu vai kunyo muluo nondo vilingi ni wabugwa ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Mutongo TV kwa tanyo ya mukamba ni trafika Mauvoo makele mavuti no konya uteti utandithia nanema no manithwa bandi ni wa Vilingi wa Mauvoo metha maitu mengunu kilandwani ukamba witu kuma ketwinzene mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio siake suwane nginyamo siene munene wa Kenya lovi kitambasie kwata ikilalawa nondo wao ni wenyu wa Mauvoo ni wa thela itina wa Vilingi kuvuvwa yu wema kwata mema vyo maumete iko cha kimwe kiruanda na ngwatanio ni vina yu Mutongo TV nikoka memekoka kama visa alake ukwatanya mukamba Mutongo TV watanio ya mukamba nitwavika musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma na watu mevusa ye kuvikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasithia biasala waku kana kumanithia alama evasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iku kwa Mauvoo mbeange tuvikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu monza kana ututume email kwisila sales@mutongotv.co.ke Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatane twaile biasala situ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*
464# to get Proverbs 3 verse 5 as your skiza. Ni na udhocha hingi musiaisia kwa lotwa kwa Penina Malonza tameni samuviani wa utalii na nyamosi ya kithekani na kwende na kuete mawoni kiwothukanyo kati wa enendi valaha muika kuma kauntini ya Kitui matongo iwe nilike musioka ula unokitia kibila cha uyumbe Kitui chakati waweta muvia wa utalii ni uniko munene kwa kaunti sia Ukamba vala wa mkule ya Penina kutumia evuso yu ukidhi wa aidhukumata minista wa utalii kukilia ukwati wa kaunti sia Ukambani kwisila kuvingwa melati kiwathukanyo ile betani ya Ukamba ilaitwa na kwete utalii na kwaka ukwati Ukambani. New brooms sweep clean nitwese no kudhuko mawiano kienge nitokula president through ministry through youth fund anenge andu mamwikana andu alama kwitha methuko na government yongele mbesa kuma kwa 2 million minimum mpaka 20 million unsecured we security wanengwe LPO no we was mpaka 20 million upate na security we yudhukume na LPO yaku etukeneo security kwa masitwa makwa neta Emmanuel wa Muinde na nina muvea mwingi muno pyo kula kwe Musumbe William Samuel Ruto nundu wa kunyuba Penina Malonza ta minister wa tourism ithu twinota nundu tupigwa kwata job opportunities and wa serikali nene na tutungia ngai muvea ingi nundu wa Penina Malonza netuonio ya wake ila wathukuma ba deputy governor wa Malombe mathukuma uya musio muno ndini wa serikali nitu ya account ya Kitui that was 2013 na 2017 yukumo inga inunukie chama Africa minister Penina Malonza thukuma ugwesindu uthukuma pamwe na Malombe nikenda withene wa gwasindu umya ilobi wete ku Kitui ministry ya tourism and culture withe ne athi nambe kila kingindo makukudia atongo meitu mo Kamba mwe kwatanne na Penina Malonza nikenda mwete sindu ku kwito Kambani na friend mutwa with ya Kamba netwatetheka kuma kwa netwa mubalu ku David Wanzomo eki katajiri kuma ba Kitui town kindu cha mbere na mubea munene muno nundu wa Musumbe witu William Ruto nundu wa kutusako ya Penina Malonza ta CS wa tourism and wildlife kindu cha mbere tikuli andu ma Kitui tukwata na Penina Malonza twithwe na umwe nikana tikende kukwata mosio ma Penina Malonza makibila kilo nengwe ni president William Ruto tithwe na umwe na kwata na mangaba na lamebo na andu alangi tuthukume twimwe nikana tiketwe mosio nundu kibila chu nengwe kina mauya TV na youth tutono kwata itukwenda makiri jobs kwa youth through motel makwe tandikwe mana youth mitu mandikwe na tukasia ithe twitina wa Ruto kila tutono kulya Musumbe witu na alai atongo yala mitu meitina witu no tetele tama kwa to kindu nikana twende namo kwithwa timwe namo na tiu no thuku myumwe wa Kenya kwanza.